Lakini najua, our president is here, atanipatia ingine. Sasa leo, nitakuzia tu 5,000 moja. Hawa ni family bank. 5,000 moja. Anapewa 10,000 moja. Na anatumiwa na pesa pap. Akipigia ni family bank makofi tafadhali. Very nice. Kuja mam, hii pesa nikipeana namba yangu hapa, utanitafuta sana. 0710-75-94-55. There you go. There you have it. 7594-55. Yes. Hai la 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 la. Wateja wanaongezeka. Wateja wanaongezeka ndugu zangu. Waziri anasema hii freezer ndio anataka kujua. Anapewa namba, ananunuliwa freezer yake hapa saizi saizi na waziri wetu. Waziri wa mambo ya samaki amenunua freezer yake ya 20,000. Tumpigieni makofi tafadhali. Na waziri wa wamama yuko hapa na sisi pia kule samaki. Ndio huyu hapa amejileta. Asante. Asante. Imefika. Odero. Susan Odero. Waziri wetu wa ICT amesema tu atamboost tu kwa biashara yake na 20,000. Santi. Waziri wa mama. Anampatia pesa mingi hapa. Waziri wa mama amembariki na 10,000. Ana hii samaki leo tumeuza mingi. Ndio maana. There you go. Asante. Susan Odero. Very nice. Very nice. Kidogo tu. Poleni sana ndugu zangu. I hope mzee utaniamini mpaka kwa pin. Hapa. Send money. Unaeka. Susan. Kwa sababu una namba yake, haiwezi kuwa hapa. So lazima tuweke. Tuweke wapi? Tuweke kwa. Unajua mimi ni mtu wa ushago, so pia. Tuweke kwa Susan. Susan Odera. Susan Odera. Odero, yes. Kindly someone help me. Getone please. Just assist me a little bit. Asanti sana. Getone nisaidie wakimalizia hapo tafadhali. Ndio tuendelee. Okay, thank you so much. So, nimefahamishwa bwana CEO, ile transaction yetu ya pale, ni kama kuma vile kumeenda bosi. Robin, given that nimependa sausage yako sana, so nimefurahi sana, I'll give you and your mom 100,000 shillings. Ununue wheelbarrows zingine na hizi vitu za kuza sausage. Alafu, ata your hustlers, fellow hustlers, kwenu, you can buy them a few. 100,000 shillings. Asante sana CEO. Thank you so much. Big up, master.